Nataka ya kwanza nishukuru siku hii kwamba leo tumepata nafasi kama wakaji wa West Pokot kukuja kusema yale ambayo tunatarajia ikue katika serikali ambayo inakuja. Kwamba ile mipango serikali itakuwa iwe inapanga ikiwa na mambo yetu katika mipango ya serikali. So karibu kidogo ni karibu nianze kusema kwamba labda huenda nafasi yake patikana ya maoni ya West Pokot kukusanywa na kuwekwa kwenye program ama manifesto ya Kenya Kwanza. So mimi niko na furaha zaidi kwa niaba ya watu wa Sigor. Nataka niseme ya kwamba nafurahi kwa sababu yule ambaye niongea hapa kwa mambo ya maembe na ile factory ya maembe. Sasa watu wa Sigor wanajua kwamba mambo yao yalichukuliwa na sasa itawekwa katika mipango ya serikali ambayo inakuja. Kwa jumla tu nataka niseme ya kwamba tuwe na imani ya kwamba sisi ndio tutakaunda serikali. Kenya Kwanza itaunda serikali ambayo inakuja. Ambayo itakuwa inaongozwa na Chief Hasla Mheshimiwa Daktari William Ruto. So nataka niseme wale ambao wako pamoja na mimi kusema kwamba kwa pamoja tutaunda hii serikali. Hebu nione kwa mikono wale ambao watapigia William Ruto kwamba serikali ambayo inakuja ni yetu sisi wote. Na wakati ambao sisi ambao tuko hapa tunaongea namna hii, nataka tukitoka hapa twende tusake kura. Kwa sababu tutasema maneno haya lakini where rubber meets the road ni wakati ambao hii ambayo yote tunasema inakuwa ni kura, na kwa wingi tunapatia Mheshimiwa Kachapin, Mheshimiwa Tomito, Mheshimiwa Murgor, wale wajumbe wetu wote na MCS wakuje ili tuunde serikali ya Kenya Kwanza hapa katika kaunti ya West Pokot na pia ya kitaifa. Asanteni sana. Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukrani.